hakuna white collar jobs. This guy has never worked anywhere else in the world. Yeah. Lakini naonekana ananidanganya. Sija, I swear to God. Ujai workplace nyingine kwa maisha yako. Hata hater ajaribu kufight. Hawezi fight mvua jo ku rain. Lazima I rain. How did you feel when you saw Aliandika? By that tulikuwa tumebreak up. Asemi, yani jokali, wewe ufai kukua hapa. Wapi unafaa kuwa? Wewe tumekusikia for a long time, unafaa kuwa retire. Yes, ya retire masikio. Yeah. Ukingia kwa group. Joe, ni kukomplain. Ah, nikasemani siwezi kaa hapa. Paka nikaambia nameless tu hatuwezi kaa hapa, Joe. Twende. Hatuwezi kaa hapa, Joe, tunasikia Joe kwa sababu wasee wametia bidii gani?